Ya, katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia siku gani mwanamke anaweza kufanya mapenzi na kupata mtoto. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia maana ya siku hizo za hatari, na pia tutaangalia na kusoma mzunguko wa hedhi, tutaangalia aina ya mizunguko ya hedhi ilivyo, na pia tutaangalia ushauri na maoni ya daktari kuhusu mizunguko hii na siku hizi za hatari. Hivyo basi fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu kila kitu. Kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo utapata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni pindi zinapotoka. Asante. Kwa kuendelea, tuone kwanza nini maana ya siku za hatari. Siku za hatari hizi ni siku ambazo mwanamke endapo akifanya mapenzi ndani ya siku hizi ana uwezekano wa 85% hadi 100% ya kupata mtoto. Na siku hizi zinatofautiana kutoka mwanamke mmoja mpaka mwingine kutokana na mzunguko wake wa hedhi. Tunafahamu kwamba mzunguko wa hedhi ni ule umbali kutoka hedhi moja mpaka nyingine. Umbali huu unatofautiana kutoka mwanamke mmoja mpaka mwanamke mwingine kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, chakula, magonjwa, hali ya hewa na mambo mbalimbali ambayo yanaathiri kwa pamoja yanasababisha kutofautiana kwa mzunguko wa hedhi. Mizunguko ya hedhi hizi zimeganyika katika makundi mbalimbali au zipo za aina mbalimbali. Kuna mzunguko wa hedhi wa siku 22. Yaani huu ni umbali wa siku 22, kwamba mwanamke anatumia siku 22 kutoka siku mzunguko hedhi ya kwanza mpaka hedhi ya pili. Upo mzunguko wa siku 23, 24, 25, 26, 27 mpaka 36. Zote hizi zinakuwa ni mizunguko ya hedhi. Sasa utafahamuje siku ya hatari kwa ujumla? Ya kuja kitaalamu wanasema kwamba yai katika mirija, katika mfuko wa mayai, huwa linaanguliwa. Siku ile inapoanguliwa huwa inafahamika kama siku ya kwanza. Yes, huwa inafahamika kama siku ya kwanza. Huwa lile yai linakaa, baada ya wiki mbili huwa linatoka linakwenda kwenye nini? Kwenye mirija ya faropio pale kusubiria mbegu za kiume ili zirutubishwe. Kwa hiyo basi siku ile unapotoka, siku ile unapotoka hedhi. Siku ile unapotoka, siku ile unapoingia hedhi. Hiyo ndio hesabu kama ndio namba moja. Kwa baada ya hapo hesabu wiki mbili. Kwa mzunguko wote ule hesabu wiki mbili. Yaani kama umetoka labda tarehe moja. Umeona? Baada ya hesabu baada ya wiki mbili inakuwa ndio inakwenda kuwa siku ya hatari. Umeona? Hesabu baada ya wiki mbili. Kwa mfano hapo umeanza hezi tarehe mbili, kwa hiyo ukiongeza wiki mbili inakuwa siku ya 16. Kwa hiyo pale wataalamu wanasema rudisha nyuma siku tatu. Kwa nini rudisha nyuma siku tatu? Kwa sababu wanasema kwamba mbegu za kiume zina uwezo wa kukaa ndani ya tumbo la mwanamke ndani ya siku mbili, wakati huo mbegu za kike ambazo ni X zinaweza kukaa katika tumbo la mwanamke ndani ya siku tatu likisubiri yai litubishwe. Hivyo basi, kama siku yako ya hatari iko tarehe 15, ukifanya mapenzi ndani ya tarehe 13, unawezekana 90% wa kupata mimba, kwa sababu mbegu za kike zitakaa ndani ya siku tatu. Ile siku ya tatu yai linakuja, litakuta bado mbegu za kiume ziko pale katika mirija ya faropio zinalisubiria yai zilitubishwe, na yai litarutubishwa na utapata mtoto. Hivyo basi, kwa kama umeshafahamu siku yako ya hatari sio kubeba mimba, kwa siku ya kuingia hedhi hesabu kama namba moja. Baada ya hapo jumlisha wiki mbili. Ushajumlisha wiki mbili, ile tarehe unayoipata rudisha siku tatu nyuma. Rudisha siku tatu nyuma kwa niaba ya ulinzi, kwamba endapo hata kufanya mapenzi ndani ya hizo siku, maana hizo siku zote zinahesabu kama za hatari, kwa sababu zile siku tatu ni za kulinda ule muda wa mbegu kukaa tumboni. Wanasema na pia mbele yake tena ongeza siku tatu tena mbele yake. Kama umeingia basi siku tarehe moja, kwa hiyo mazima ukijumlisha wiki mbili itakuwa ni tarehe 15, itakuwa siku yako ya nini? Ya hatari. Kwa baada ya hapo rudisha siku nyuma tatu, kwa itakuwa ni tarehe 12, itakuwa ndio siku ya hatari itaanza. Pia unapeleka mbele siku tatu ambayo itakuwa ni tarehe 18. Kwa itakuwa tarehe 12 hadi tarehe 18, hizo zitakuwa ni siku zako za hatari. Ndani ya siku hizi kama unahitaji mtoto inabidi ufanye mapenzi ndani ya siku hizi, na kama huhitaji mtoto basi haitakiwi ufanye mapenzi ndani ya siku hizi, kwa sababu hizi siku zina 95% ya mtu akiendapo akifanya mapenzi ana uwezo wa kupata mtoto wa jinsia yoyote ile. Baada ya kufahamu ya siku ya mwanamke kubeba mimba, twende tukaangalie jinsi gani ya kuweza kusoma ile kalenda au mzunguko wa hedhi. Kwa video hii tutatumia mzunguko wa siku 28 kwa sababu ndio mzunguko ambao wanawake wengi wanaotumia, na ndio mzunguko ambao tuseme kwa kifupi na watu wengi sana, na ndio mzunguko wa kati.
kutumia mzunguko wa siku 28 kuweza kujifunza jinsi gani ya kusoma mzunguko na kufahamu siku zako za hatari. Kitaalamu wanasema kwamba ile siku yako ya kwanza kuingia hedhi, ile siku ndio huwa inahesabika kama namba moja. Kama inavyoonekana hapo, ile siku ndio inahesabika kama namba moja. Kwa ile siku ya kuingia hedhi kwa mzunguko wa siku 28, wanasema siku za hedhi ziko tano. Yaani siku ya kwanza kuingia hedhi inahesabika kama moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, zile ni siku ambao ni za hedhi. Siku hizi mwanamke hawezi kupata mimba, kwani anakuwa anatokwa na damu. Baada ya hapo zinafuata siku salama, ambao ni siku ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa na ya kumi. Siku hizi huwa ni salama kabisa, kwa sababu siku hizi inakuwa bado yai halijatoka kwenye mifuko ya mayai na kuja kusubiria mbegu. Kipindi hiki nakuta bado hakuna yai ambalo linaweza kurutubishwa. Kuanzia siku ya 14, kuanzia siku ya 11, 12, 13, 14 mpaka 18, hizi siku ni hatari sana, na hizi siku mwanamke anaweza kubeba mimba, kwani kipindi hiki huwa ni kipindi ambapo yai linakuwa tayari limetoka, limekomaa na limekuja katika mirija ya uzazi kwa sababu ya kusubiria mbegu liutubishwe. Kitaalamu wanasema siku rasmi ya kukomaa ni siku ya 14 na siku ya 15. Hizi ndio siku ambapo yai linakomaa kabisa. Kwa nini wanasema hadi siku ya 11 ni hatari? Kama nilivyowaambia awali kwamba siku ya 11 ni hatari kwa sababu mbegu za kiume na za kike zinaweza kukaa muda mrefu, kuanzia siku 2 hadi 3 zikisubiria yai lije. Kwa hiyo unapofanya mapenzi na siku ya 11, siku ya 12, mbegu zitakaa siku 3. Siku ya 14 yai linapokuja, zitakuta mbegu zipo na litautubishwa na utapata mtoto. Ndio maana wanasema hadi siku ya 11 ni siku ya hatari. Baada ya hapo, siku ya 19 mpaka hedhi nyingine, mpaka siku ya 28 tuseme, mpaka siku ya 28 tena, mpaka siku ya hedhi nyingine tena, hizo zote ni siku salama, kwa sababu kipindi hiki linakuwa yai tena limeshasubiria mbegu, limekosa na limeshaharibika tena. Hakuna mtoto ambaye anaweza kutoka kipindi hiki. Kwa kipindi hiki kuna mwanamke anaweza kuruhusiwa kufanya mapenzi bila shida kabisa, kama hataki mtoto na hawezi kupata mimba kabisa kipindi hiki. Kwa na hivyo ndivyo jinsi ya kusoma mzunguko wa hedhi. Tumetumia mzunguko wa siku 28 kama mzunguko wa kusomea, na mzunguko ambao ni kwa Kiingereza hata mzunguko ambao ni standard, mzunguko ambao wanawake wengi ndio wana perform mzunguko huu. Sasa kitaalamu wanasema kwamba kwa matumizi ya kalenda katika control familia au katika mambo ya uzazi, kutumia kalenda au kutumia mzunguko wa hedhi ni salama sana, kwa sababu hakuhitaji kemikali wala vitu vingine ambavyo vinaweza kuzuru mwili. Ila ni hatari sana, kwa sababu ni vigumu sana kufahamu siku maalum ya mimba kubebwa ya mwanamke, kwa sababu siku hizi huwa na mizunguko, siku za hatari na mizunguko ya hedhi zinakwenda zinabadilika badilika ndani ya mwanamke mmoja, zinakwenda zinabadilika badilika. Mwezi huu unaweza kuingia tarehe 17, mwezi ujao kuingia tarehe 20, mwezi ujao kuingia tarehe 10. Kwa hiyo zinakwenda kubadilika badilika. Ile hali ile huwa inachanganya wanawake wengi sana na kujikuta wanabeba mimba bila kufahamu, kutokana na kusoma zile kalenda na zinawachanganya kutokana na mabadiliko mbalimbali. Tunafahamu kwamba mabadiliko hayo yanasababishwa na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa ni viko nje ya uwezo wetu uwezo control, kwa mfano homoni, vyakula na hali ya hewa ndio vinasababisha mabadiliko haya. Hivyo basi wataalamu hawashauri sana kutumia njia hii, kwa sababu kwani njia hii sio salama. Unaweza kutumia njia nyingine kama kondom na njia nyingine ambazo ni salama na zina uhakika 95% ya kuweza kucontrol mimba. Ya kujifunza zaidi kuhusu siku za hatari, tazama video yetu hii hapa na ufahamu jinsi ya kusoma mzunguko wa hedhi vizuri zaidi. Asante.